Fei kazalilika sana, tena sana, sana, sana. Fei kapata manyanyaso sana, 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 sana. Mpaka hapa ilipofikia sasa. Mimi kama mzazi wake, nimeona bora haya mambo niweke hadharani. Na kesho ni tarehe pili, tarehe yake ya kusikilizwa kesi yake katika shirikisho la mpira Tanzania TFF. Nalo liomba TFF, huyu mtoto imtendee haki. Fei apate haki yake kama inavyostahili haki nyingine. Fei kaishi maisha magumu sana. Fei kafika kule, leo ndo ninasema Fei kafika kula ugali kwa sukari kwa kutetea haki yake na kuficha kafikia muda. Maana kwa kweli mambo mengi kadhalilika, na mengine kama mimi ni Muislamu siwezi kuyasema yote, lakini Fei kadhalilika sana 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 kama ni binadamu, na anajituma, na alikuwa anajituma kwa sababu ya ndugu zake, kwa sababu anajua hawa mimi nikesha kujituma hawa mwisho wa siku nikesha kuwasomesha wakiwa kubwa na mimi kikitaka watanisaidia. Fei kadai haki yake kwa sababu Fei siku zingekwenda za mbele Fei angeumia, Fei asingekuwa na thamani tena. Kwa hivyo kama familia sisi kwanza tuko pamoja na Fei kwa kumuombea kwa Mungu amsimamie hili jambo lishe kwa salama na haki yake yaipate. Fei hana furaha tena ya kurudi Yanga, alistaki kuficha. Fei hana furaha tena ya kurudi Yanga hata kama TFF itamini ninavyotaka tu TFF iamue kihalali. Mimi pia nilikuwa naficha kwa sababu milioni 4 ni pesa ndogo sana. Fei anashirikia ndugu zake, Fei anashomesha ndugu yake yeye mwenyewe, kula yake, kila kitu milioni 4. Mimi mwenyewe nilikuwa naficha. Lakini imefika pale itabidi tuseme ukweli.